Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa msiba mkubwa sana, msiba ambao kwamba umeumiza nyoyo zetu, lakini twasema alhamdulillah ala kulli hal. Msiba wa kuondokewa na mzee wetu, baraka yetu, mwanachuoni wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, al-allama al-mujahid al-kabir al-habib Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl. Huu msiba ni mkubwa sana ndugu zangu uliotupata, msiba ambao kwamba umeenea katika Afrika Mashariki na dunia kwa jumla, namna watu walivuamiliana na Sharif Hussein Badawi. Ndugu zetu kutoka katika nchi ya Tanzania, ni kwa wao wanatupa sisi pole, sisi ndugu zao tunaoishi hapa Kenya, wao wanatupa sisi pole, lakini mimi nawapa wao pole zaidi. Huu msiba kwao ni mara mbili. Ikiwa sisi ni mara moja, basi wao ni mara mbili. Wao wameumia zaidi. Sababu ya kusema hivi ni kwamba harakati nyingi sana za khairi Al-Habib Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl alizozifanya Tanzania, basi utatembea huzimalizi. Ameeneza elimu, amewakuuza walimu. Kwa kila mambo ya khairi utakao kuyasikia, mengi sana ameyafanya Tanzania. Misikiti mingapi alojenga? Madrasa ngapi alizozijenga? Walimu wangapi ambao kwamba kutoka wako chini mpaka wamepanda juu kwa sababu yake yeye Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl. Kwa hivyo sisi tuwapa pole ndugu zetu, ingawa nyinyi mwatupa sisi pole kwa kuwa Al-Habib Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl, kwa kuwa amezaliwa huku kwetu Kenya, akasoma Kenya na amekufa huku kwetu na kuzikwa hapa kwetu, lakini sisi tuwapa nyinyi pole zaidi ndugu zetu wa Tanzania. Kuondokewa na mwanachuoni kama huu ni msiba mkubwa sana ndugu zangu wa Islam. Mautul alimi, mautul alami. Kufa kwa mwanachuoni ni kufa kwa dunia nzima. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia katika hadithi yake, mautu qabilatin aisaru min mauti alimin. Kufa kwa kabila nzima ni jepesi, ni jambo sahali kuliko kufa kwa mwanachuoni. Subhanallah. Afadhali likafa kabila zima, kabila nzima ikafa, si chochote si lolote, lakini kufa kwa mwanachuoni ni pigo kubwa kwa Waislamu, ni pengo katika Uislamu. Huyu Sharif Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl ilikuwa ni alimun taqi, ni mwanachuoni mcha Mungu. Mwenyezi Mungu alimnyanyua daraja yake kwa tawadhu yake. Sijawahi kuona kama Al-Habib Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl tawadhu yake ilikuwa ni ya ajabu. Uliza kila mtu, kila alomshuhudia kwa macho alimuona, tawadhu yake ilikuwa ni ya ajabu. Wewe kuwa utakavyokuwa, daraja yako iwe ya chini utakavyokuwa, iwe wewe ni maskini, iwe umri wako ni mdogo, lakini ukienda kwa Al-Habib Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl, hukufanya wewe ni bora kuliko yeye, hukunyanyua wewe akakufanya wewe ni mbora kuliko yeye. Huyu ndiye Al-Habib Sayyid Hussein, tawadhu yake ilikuwa ni hali ya juu. Na ndio nataka ndugu zangu madai walinganizi wa dini wamsome Al-Habib Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl, kwa sababu kila kiongozi wa dini atakiwa awe na tawadhu. Man tawadhaa rafa'ahu Allah. Mtume Muhammad atuambia katika hadithi yake, yule mwenye kuwa na sifa ya tawadhu, sifa ya unyenyekevu, Mwenyezi Mungu humnyanyua. Wewe utajionyesha ni mnyenyekevu kwa watu, utajionyesha kwamba unajiteremsha daraja yako kwa watu, lakini kumbe Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja yako. Kila sehemu anapoingia, angalia heshima anayopewa, angalia namna anavyokirimiwa. Mimi binafsi nimesafiri na Sharif Hussein Badawi, si masala kwamba ni jambo nimesikia, laisa alkhabaru kalmuayana, hakuna habari kama mtu kushuhudia mwenyewe kwa macho, ni jambo nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Nimesafiri naye nchi mbalimbali, tumekwenda Dubai, tumekwenda Oman, tumetembea sehemu nyingi hapa nchi ya Kenya. Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl, sehemu yoyote anapoingia yeye, heshima anayopewa, basi ndio utajua ilikuwa ni mtu mkubwa sana. Ilikuwa ana mapenzi na kila mtu.
wewe angalia tu Sharif Hussein alivyokufa, angalia watu, utasikia kila mtu asema ah wallahi Sharif alikuwa akinipenda sana, utasikia huyu asema alikuwa akinipenda, huyu yule asema, yani kila mtu aona ya kwamba mapenzi ya Sharifu kwake yalikuwa ni makubwa kuliko mwenzake, kila mtu alikuwa akimuona kimshinda mwendani wake. Yote haya ni mapenzi aliyamiliana na watu kwa uzuri, alikuwa akipenda kila mtu, habagui, hachegui kwa namna utakavyokuwa wewe, lakini alhabibi alikuwa akionyesha mapenzi kwa kila mtu. Kwa nini tusimkumbuke? Kwa nini na sisi tusimpende? Kwa nini tusimkumbuke na sisi katika mambo ya khairi? Mimi nasema Al-Habib Said Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl, wema wake alotufanyia, namna alivyotuelekeza katika njia ya usawa, namna alivyotupa mapenzi katika uhai wake, na baada ya kwamba yeye amekufa twasema sayabqa hayyan fi qulubina, sayabqa hayyan fi qulubina, sayabqa hayyan fi qulubina, atabakia hai katika nyoyo zetu. As-Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl atabaki kuwa hai katika nyoyo zetu, tutamkumbuka kwa kila jambo la ibada tutakalokulifanya, tutamkumbuka kama namna yeye alivyotukumbuka katika uhai wake. Alitukumbuka, alitupenda, aliturekebisha, alitusomesha, alitufahamisha. Kwa kila jambo la kheri ilikuwa yuko pamoja na sisi, na leo ameondoka ameelekea barzakh. Sisi tutamkumbuka na atabaki hai katika nyoyo zetu insha Allah. Tuamuomba Mwenyezi Mungu yote mambo ya kheri aliyofanya, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani ya hasanati yake siku ya kiyama, na sisi Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima inda al-maut. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, na Mwenyezi Mungu tuamuomba insha Allah atujalie na sisi tuwe ni wenye kufuata nyayo zake. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma fillahu warhamhu wasbihu fil jannah. Allahumma in kana muhsinan fasbih hasanatihi, wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi.